Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo ya 11 baada ya utatu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tufungue Zaburi ya 78 mstari wa 23 mpaka 33. Zaburi ya 78 mstari wa 23 mpaka ule wa 33. Na tutasoma kwa kupokezana. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Akawanyeshea nyama mavumbi na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyo vitamani. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Mstari wa 33. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuimba wimbo namba 189. Na pale mwisho wa ibada kuna tutaanza kujifunza nyimbo kwa njia ya noten vizuri. Ila leo tuimbe wimbo namba 189, uchunguze ndani yangu. Uchunguze ndani yangu, safinia kwangu kama kwako Mungu, idhiri pia. Uchunguze moyo wangu, shazako kambi umeme.
Mungu, Bwana muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama mwokozi wetu wa pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Watu wa Mungu tusimame. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa mbele ya uso wa Mungu tukimtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake. Kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na mili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Kwa hiyo basi tumungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Ungamo namba moja. Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele yako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimeukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazitutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusii kwa rehema yako mkuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo, Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Zaburi yetu na antifoni inapatikana ukurasa ule wa 392 toleo la zamani na ukurasa wa 290 toleo jipya. Zaburi ya siku ya za utatu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sifiwa sana.
kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako na ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika amani Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Mungu, utusaidie utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Siku ya Bwana ya 11 baada ya utatu, siku ya Bwana ya 12 baada ya Pentekoste. Haya ya siku inasema, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tuombe. Mungu, wazionyesha nguvu zako zisizo na kiasi, hasa kwa kuachilia dhambi na kurehemu, utuzidishie rehema zako ili tufikie ahadi zako, tuyashiriki mema ya mbinguni kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize masomo yetu ya leo yatakayosomwa na mzee wa zamu. Bwana Yesu asifiwe.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wathesalonike. Waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Wathesalonike. Mlango ule wa pili, mstari wa kwanza hadi ule wa nane. Wathesalonike wa kwanza, mlango wa pili, mstari wa kwanza hadi ule wa nane. Kama tumepata tuseme amen. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu ya kwamba hakukuwa bure. Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo katika Filipo, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tukiwekewa amana ya injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi, hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo, bali tulikuwa wapole kati yenu kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Na mstari ule wa nane, vivyo hivyo nasi tukitumaini kwa upendo mwingi tulio na furaha kuwapa, si injili ya Mungu tu bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Na hili ndilo neno la Mungu. La tatu, somo letu la tatu linapatikana injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 21. Mstari ule wa 28 hadi wa 32. Mathayo Mtakatifu, mlango wa 21, mstari wa 28 hadi ule wa 32. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Na hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu likae ndio tena yetumulikia popote tunakopita. Haleluya. Hallelujah.
na Kristo wengine tukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba, mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu afuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae. Basi tutakwenda kumtolea Mungu shukrani ya wiki. Andaa sadaka yako. Tuendelee kumtolea Mungu shukrani yetu ya wiki. Na wewe unayetutazama kupitia mtandao, andaa sadaka yako. Na baadaye tutataja kodi namba. Na unayetuangalia kwenye skrini, namba zinapita hapo kwenye skrini, ziangalie na utume sadaka yako kwa kodi za Vodacom. Nao zitafika zikiandika KKKT, usharika wa Mbezi juu. Kama ndio umefungua sasa hivi, ni kodi namba 56338 56, kodi ya Vodacom. Karibu tuwe pamoja. Tutaendelea kuimba wimbo namba 247 na Mwandama Bwana, tukitoa shukrani yetu ya wiki. Na mwandama Bwana kwa aliloni,
namba 74 Bwana uliowaita watakatifu. Bwana kujifunza zaidi. Mahali tunakopumzika hakuna pumziko kwenye noti, lakini tunaiandaa kwa yakuu vizuri, na sisi wengine tutafuata baadaye. Sijali, tutaenda tutafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunapumzika ambapo hakuna pumziko kwenye noti, lakini tunahakikisha kabisa muda si mrefu tutakwenda pamoja. Madam tunatumia kinanda, tuko vizuri. Ninawapongeza kwa uimbaji mzuri. Karibu msoma matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sikilize matangazo yetu ya tarehe 23 mwezi wa 8 2020. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Mbezi Juu. Tangazo ni siku ya Bwana ya 11 baada ya utatu. Neno kuu, tuwe wanyenyekevu. Tangazo la kwanza. Ofisi ya Usharika inayo furaha kuwakaribisha wote mliofika katika ibada hii ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tangazo la pili. Hapa usharikani kwetu tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inayoanza saa 1 asubuhi na ibada ya pili inaanza saa 3 asubuhi. Wiki hii hatukupata cheti cha safari, lakini katikati yetu kama kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza kuabudu nasi, tunaomba asimame atupungie mkono. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, karibuni sana. Karibuni sana. Mkiwa mmesimama, naomba tuwapokee kwa makofi matatu ya utatu, nayo ni karibuni sana. Naomba washirika ambao tumekaa karibu na hao wageni wetu mwashike mkono kwa niaba ya washirika wote kuwakaribisha. Asanteni sana. Tangazo la tatu ni ratiba ya usafi. Wiki ijayo tarehe 29 mwezi wa 8 2020, jumuiya itakayofanya usafi kanisani ni jumuiya ya Agape, na tarehe 5 mwezi wa 9
2020 jumuiya itakayofanya usafi ni jumuiya ya Yerusalemu. Tangazo la nne, kuruhusiwa kwa vikundi vyote vya sharika na mitaa. Dayosisi imeruhusu huduma zote zilizokuwa zimesitishwa kwa sababu ya corona ziendelee kama kawaida kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 2020. Vikundi hivyo ni jumuiya, kwaya zote, praise team, morning glory, evening glory na kadhalika. Kutokana na ruhusa hiyo, ratiba za kwaya ibadani ni kama ifuatavyo. Jumapili ijayo ibada ya kwanza itakuwa na kwaya kuu na kwaya ya vijana. Ibada ya juma ya pili ni kwaya ya kina mama na kwaya ya uinjilisti. Ofisi ya usharika inaomba vikundi vyote kuzingatia ratiba hiyo. Tangazo la tano, utaratibu wa ibada. Utaratibu wa ibada utakuwa kama ifuatavyo. Ibada ya kwanza itaanza saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili itaanza saa 4 kamili. Tangazo la sita ni sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya mavuno itafanyika tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Tunaomba washirika wote tuendelee kujiandaa na kuiombea siku hiyo. Wale wote ambao hawajamaliza kulipa madeni ya mavuno wajitahidi kumaliza madeni yao. Mkutano mkuu wa dayosisi. Mkutano mkuu wa dayosisi utafanyika Desemba mwaka huu. Ili kufanikisha mkutano huo, leo tutaendelea kutoa mchango wa mkutano huo. Gazeti la Upendo, jipatie gazeti la letu la Upendo lenye habari nyingi ikiwemo ni pamoja na KKT DMP yarejesha utaratibu wa ibada kama awali kuanzia Agosti 30. Habari kwa njia ya picha, makala, maswali, majibu, michezo na kadhalika, bei yake ni shilingi 1000 tu. Mahudhurio na matoleo ya ibada ya Jumapili iliyopita. Mahudhurio ibada ya saa 1 ilikuwa ni washirika 400 jumla yao, ibada ya saa 4 walikuwa 28. Jumla walikuwa washirika 428 matoleo yao. Ibada ya saa 1 jumla ilikuwa shilingi milioni 3,665,550 na ibada ya saa 4 ilikuwa 1,138. Jumla milioni 3,803,550. Mchanganuo wa mapato. Jumla ya mapato yaliyopelekwa benki 42%. Jumla ya mapato yaliyopelekwa benki ni milioni 3,803,550. 42%, jimbo na dayosisi 522,396. Zilizowekwa akaunti ya ujenzi 1,659,000. Sadaka ya mfuko wa elimu shilingi 29,650. Mkutano mkuu shilingi 151,100. Sadaka ya wahitaji ni shilingi 45,000, wanawake 235,000. Baki kwa matumizi ya ofisi ni shilingi 1,161,404. Matoleo mengine ya katikati ya wiki, sadaka za jumuiya ni shilingi 8,500, jumla ndogo 8,500. Jumla kuu ni shilingi 3,812,050. Mungu atubariki sote tuliomtolea kwa moyo wa ukunjufu. Sadaka za leo ni shukrani ya juma ambayo tayari tumetoa, uwakili jengo na mfuko wa elimu, fungu la 10, sadaka maalum ya mkutano wa dayosisi. Jumapili ijayo itakuwa shukrani ya juma, uwakili jengo na mfuko wa elimu, fungu la 10, sadaka maalum ya mkutano wa dayosisi. Ni mwisho wa matangazo yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyotangaziwa kwenye matangazo yetu, utaratibu wa vikundi vyetu vyote unaanza rasmi Jumapili ijayo.
Kwa hiyo naomba mfanye mazoezi ya kutosha Jumapili tuonyeshe tuna nguvu. Si ndio jamani? Halafu tufuate ratiba, na ratiba ya mpaka Disemba imeshatoka. Viongozi wa kwaya zote watafika ofisini kuchukua ratiba ya zamza kwenye ofisi yetu pale. Sasa jumuiya zitaanza rasmi kwa sababu tangazo linasema tarehe 30 ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kusali rasmi itakuwa ni Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa jumuiya kuhakikisha kabisa wanatengeneza utaratibu kwamba jumuiya itasali kwa nani na tuweze kutumiana kwenye magrupu yetu, ili kila msharika aweze kupata hiyo ratiba vizuri. Na ninaomba washarika tushiriki ibada ya nyumba kwa nyumba kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumekaa sana muda mrefu hatujashiriki, na ratiba ya kutembelea itaanza mara baada ya kamati ya uinjilisti kutengeneza ratiba hiyo. Itaanza kutembelea zile jumuiya ambazo tuliishia pale. Tulipoishia tutaendelea baada kamati ya uinjilisti kutengeneza ratiba vizuri. Praise team wajipange vyema, kamati ya uinjilisti simamie jambo hilo, ili Jumapili praise team tuione ikiwa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaribu kuweka kitu kimoja sasa hivi ili tuende vizuri. Nimewatumia kwa yakuu kwa sababu ni watu wanaoteni. Nyimbo za Jumapili tutazitifunza kabla ya tujaingia. Halafu nini kama vinara, mtaonyesha nguvu ile ya uimbaji. Na tutafuata kinanda. Tuna kasaro ndogo ndogo tunazo zitumia kwenye liturujia. Kwa hiyo tutaanza kujifunza vizuri liturujia vizuri ili tuende vizuri. Halafu lingine linalohusiana na hilo, kuna nyimbo nyingine tunaziimba lakini haziko kwenye noti, sio noti zake. Kwa hiyo tutajifunza. Na mwishoni kama tutapata muda mzuri, tuna wimbo wa namba 52 kwenye Mwimbieni Tumwabudu Mungu Wetu, na kwenye Tenzi za Rohoni namba 4. Ule wimbo tutajifunza vizuri kwa sababu noti tunazoziimba sio za kwake. Tunataka turudi kwenye, yani ukiimba wimbo ujisikie unaimba, si ndio jamani? Yani natamani sana hiyo. Yani hata mimi napenda sana tukiimba tuimbe vizuri. Na hilo tutajitahidi ni tukishirikiana na ofisi ya usharika kulisimamia hilo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Madam tuna nyimbo, tuna noti zipo, kwa hiyo tutakwenda vizuri. Halafu nipende kumkaribisha mchungaji Remi Chuma. Remi Chuma yupo pamoja nasi atusalimie. Karibu mchungaji, baba mchungaji. Njoo basi hapa, naona tukupe dakika mbili hivi. Hebu mwandani. Tumishi wa Mungu. Pakwa mafuta wa Bwana. Hebu anapokuja mchangilieni kwa makofi basi. Mpe maiki atusalimie. Na kule VIP wa kuone vizuri. Karibu sana baba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nina kila sababu ya kuwa na furaha leo kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 11 baada ya utatu. Nipo likizo Mbezi Juu, ni usharika wangu wa nyumbani. Amen. Kwa nimeona ni vyema leo nisali hapa. Nimeanza likizo tarehe 15 ya mwezi huu wa 8, na Bwana ikimpendeza kwa neema nitamaliza tarehe 14 Septemba mwaka huu 2020. Bwana wabariki sana. Amen.
nimekuja kusali tu kama ninyi mlivyokuja kusali, maana ni msharika wa mezidio. Barikiwe sana. Haya makofi matatu mazito. Barikiwe na Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Najua kuna mtu mwingine uwezi hata ukiambiwa usimtambulishe uwezi. Eh, hey, ni naye baba yangu bwana. Mzee Moses Maarifa Tengeneza. Baba yangu mchungaji wa usharika baba. Naomba utusalimie tu. Nitakuwa nimefanya kosa sana kama baba yako humtambui. Karibu baba. Na mimi niko likizo, sijamaliza. Ila leo nimeona ni vizuri nisali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niko kijijini na pumzika kidogo. Na nimerudi juzi na taendelea kwenda kijijini tena kesho. Lakini leo niona nisali nyumbani hapa. Mungu awatunze na awabariki. Nafurahi sana kuona maendeleo mbalimbali yanayoendelea sasa. Ninawashukuru mno. Na Mungu awatunze na kuwabariki. Kwa hiyo narudi na mimi na nyinyi jumuiya zinarudi, nashukuru. Maana zilikuwa hazipo. Zikuwepo lakini ilikuwa huduma hazijafanyika. Na sasa kama diocese imeturuhusu tunapenda kushukuru sana. Tumeshi na washukuru sana wewe pamoja na baraza kwa ajili ya kutembelea makanisa mbalimbali. Na jana mlikuwa? Eh, tulikuwepo. Ah, sawa. Na nimeacha mpango huo na nafikiri unaendelea vizuri. Tunatazamia baada ya miaka miwili ya wazee waliopo wasiondoke kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kitu. Sasa tusifanye kitu kabla hatujaanza kufanya maandalizi. Mungu awatunze na kuwabariki. Makofi mengi mengi. Haya matatu mazito. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumetembelewa na wajumbe kutoka Maendeleo Benki. Niwakaribishe kwa muda mfupi waweze kutupa ujumbe waliokuja nao. Karibuni wale wajumbe wa Maendeleo Benki. Maiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa neema na baraka ambazo amenijalia kuweza kushiriki ibada hii pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mbele yenu naitwa Richard Kajembe, ni afisa wa mikopo kutoka Benki ya Maendeleo na nimekuja kushiriki pamoja nanyi kuwaletea habari njema kutoka benki yetu ya Maendeleo. Na pia kabla ya yote nipende kutuma salamu za dhati kutoka kwa mkurugenzi wetu Dr. Ibrahim Wangalaba. Anawasalimu sana na anawapenda sana na pia anahitaji ushirikiano wenu ili kuweza kuikuza benki yetu iweze kutoka paka nje ya mikoa mingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa siku ya leo tumekuja na habari njema. Ningependa kufupisha kuliko nisome barua, nitaenda kuielezea namna jinsi ilivyo kwa ufupi kutokana na muda ni mchache. Benki ya Maendeleo tumependa kuwaletea huduma za mikopo ya vikundi vidogo vidogo vya watu watano watano kwa wajasiriamali wote, wakubwa, wadogo na hata wale wa kati. Mikopo hii tumeileta kwa lengo kubwa la kuweza kuwasaidia na kuwainua wajasiriamali wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kukwama aidha kutokana na janga hili la corona au kwa changamoto zozote za kibiashara wakayumba kimtaji, basi benki ipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupata mtaji huo. Na pia nipende kushukuru uongozi wa kanisa pamoja na baraza kwa ujumla kwa nafasi ambayo tumeweza kuiomba ya kuweza kufungua center hiyo ya mikopo hapa hapa kanisani.
na mafunzo haya yatakuwa yanafanyika kila siku Jumanne kuanzia saa 5. Na pia ndio siku itakayokuwa tunakutana kwa ajili ya huduma zote za mikopo, na mikopo hii ya vikundi inatolewa hapa center. Bwana Yesu asifiwe. Pia nipende kuliweka wazi katika swala hili la mikopo sio tu kwa ajili ya washirika wa Kilutheri, bali ni kwa ajili ya jamii nzima kwa ujumla. Kwa hivyo basi, hata kama una ndugu, jamaa, rafiki ambaye unajua kabisa kwamba ana uhitaji wa huduma zetu ili benki yetu izidi kufika mbali, basi unaweza kumkaribisha siku ya Jumanne. Tutaanza mafunzo rasmi saa 5 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na hivyo, nipende pia kuongelea swala la hisa. Tunajua kwamba tulipata changamoto ni ya kidunia, tulikumbwa na janga la corona, na pia tunajua kwamba kuna watu walikuwa wametoa ahadi za kununua hisa. Lakini nipende kuwajulisha kuwa huduma hizo bado zinaendelea. Kwa hiyo kwa uhitaji wa hisa, wale wote wanaohitaji kununua hisa mnazidi kukaribishwa, na pia kwa wale mnaohitaji kuweka ahadi pia mnazidi kukaribishwa. Lakini kibali hiki tumepewa ni kuuza hisa kwa makanisa yetu ya Kilutheri tu na sio nje. Kwa upande wa nje tulisha funga swala hilo. Bwana Yesu asifiwe. Pia na huduma nyingine mbalimbali za kibenki nitakuwa hapo nje baada ya ibada. Tunawakaribisha wale wote wenye changamoto zote au wenye mapendekezo yote kutokana na huduma zetu, basi mnakaribishwa, nitakuwa hapo nje. Tutapokea hayo maombi pamoja na maswali yoyote, basi nitakuwa hapo nje. Nipende kuwashukuru na kuwatakia ibada njema. Mungu azidi kuwabariki sana. Haya, makofi mengi mengi kwao. Sasa tunafahamu mambo ya uchumi yanavyokwenda, kwa hiyo hebu jiandikishe pale nje ili tujue Jumanne kama waje au wasije. Manake wasi wakaja hapa alafu hakuna mtu. Hii mkijiunga watu waaminifu watano watano mnapata mkopo wa kutosha, mnatengeneza, watakuwafundisha na namna ya kutengeneza kama ni kitu gani mnataka kukianzisha, watawafundisha. Yani unjoo kwanza usikilize haya mafunzo, halafu utawasikiliza, halafu utapata elimu. Na kuna wengine biashara zinakufa, kwa hiyo itakuwa vizuri pia ukishiriki. Halafu wale wote wenye walioandikisha hisa tunaona utawaona pia hapo, na kama kuna maelekezo mengine utayapata, na kama kuna matatizo mengine yote yanayohusiana na masuala ya kibenki watakuwepo hapo nje mara baada ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Praise team, karibuni tukijiandaa kwa neno. Watu wa Mungu tusimame. Kofi. Anakuja Yesu, ameni. Hii atarudi Yesu. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Anakuja Yesu. Ameni.
Mamlaka. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ni asubuhi nyingine tena tunapo mbele za uso wako. Ninaomba damu ya Yesu endelee kuwa pamoja nasi tunapenda kusikia neno lako. Tupe wepesi wa kuelewa fundisho la leo. Nami ninaachilia damu ya Yesu ikutane na kila mmoja ambaye amefika kwenye ibada hii. Na wanaotuangalia kupitia mtandao, Roho Mtakatifu kaseme na kila mtu kwa kadri ya uhitaji wa moyo wake. Sante Bwana Yesu kwa sababu Mungu wewe ni mwema. Sante kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 21. Tunasoma ule mstari wa 28 mpaka 32. Kama ndio unajiunga pamoja nasi, tuko kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Usharika wa Mbezi Juu. Karibu tushiriki ibada hii pamoja. Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi 32.
Lakini mwaonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza, akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili, akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni upi aliyefanya mapenzi ya babae? Wakamwambia ni yule wa pili. Akasema, basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nanyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna kichwa cha somo kinasema tuwe wanyenyekevu. Katika utaratibu wa kibiblia, unyenyekevu pia ni tunda la Roho. Katika tunda la Roho Mtakatifu, unyenyekevu pia ni tunda la Roho. Na unyenyekevu ni nini? Kwenye kitenzi cha Kiswahili sanifu, unyenyekevu, tukiingia kwenye kitenzi, ni kitenzi, nyenyekea ni kujishusha mbele ya wengine, hasa wakubwa au wanaostahili heshima ya pekee, kama vile Mungu, kujishusha mbele ya Mungu. Hili neno kwenye hali ya kawaida ni mtu anayejishusha, anayekuwa chini, hasa kwa wale wengine wenye kustahili heshima, wenye kustahili madaraka, waliokaa kwenye mamlaka. Na kwa upande wa kiroho, kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Biblia inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo mtu ambaye hana unyenyekevu, huyu mtu wakati mwingine anakuwa na kiburi na majivuno. Na wakati watu wa namna hiyo, Mungu anawapinga. Katika Biblia unyenyekevu unahimizwa katika Agano la Kale, tukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 3.